Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, taifa teule takatifu, watu ambao tumeitwa kutoka katika utumwa mbalimbali wa maisha ya kawaida. Tumepata neema, japo tunapita kwenye vipindi tofauti vya maisha. Kuna vipindi vya furaha unapita, kuna vipindi vya huzuni unapita, kuna vipindi tofauti. Lakini katika vipindi vyote unapitia, nalo neno leo natamani nikukumbushe. Natamani nikukumbushe kwamba Yesu anazungumza kwenye Injili ile ya Yohana sura ya 10 mstari, kiweze kusoma mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: mwivi aje ili achinje, aibe na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele. Mpendwa, liko cha kujifunza katika mstari huu. Kuna vitu vitatu au vinne vya kutafakari. Jambo la kwanza, kujua namna ambavyo mwivi ameweza kuiba vitu kwako. Viko vitu vingi ambavyo anaweza akawa ameiba. Kuiba ni kukutoa katika umiliki wako, yani anavichukua vitu vya kwako pasipo ridhaa. Huyu ni mtu ambaye ameiba. Sasa adui kazi yake yeye ni kuiba. Anaiba uchumi, anaiba afya, anaiba ndoa, anaiba familia, anaiba amani, anaiba upendo, anaiba vitu vingi. Na katika vitu anaiba, kusudi lake ni kukuacha uwe jinsi ulivyo. Lakini pia anasema anachinja. Kuchinja ni kufarakanisha. Tunaposema mtu anaenda kuchinja mnyama, tafsiri yake anamtenganisha. Anakitenganisha kichwa na mwili. Tafsiri yake hakutakuwa na uzima, hakutakuwa na nguvu ya kuendelea, kwa sababu mtu huyu ana mawasiliano. Kichwa kiko mahali pake na mwili uko mahali pake. Lakini pia anasema haribu. Haribu nini? Kuharibu ni ile hali ya kukifanya kitu kilicho cha thamani kisionekane cha thamani. Anakiharibu. Gari ni zuri, linatazamika kuwa ni zuri, lakini mtu akiliharibu linaondoka katika hali ya uzuri, linakuwa baya. Sasa shetani kazi yake ni kuiba vile ambavyo Mungu amekugea wewe kwa dhamana. Lakini pia shetani kazi yake ni kuchinja, kukutenga wewe na vile ambavyo Mungu alikuunganisha navyo. Kuna vitu Mungu alikufanya wewe uwe na muunganiko navyo. Sasa shetani anakuja anachinja, yani anakata mawasiliano yale. Lakini pia shetani kazi yake ni kuharibu. Anaharibu huduma ya kwako, anaharibu uchumi wa kwako, anaharibu ndoa ya kwako, anaharibu amani ya kwako. Anaifanya kwamba ile furaha iliyopo isiwepo. Anatamani kuona namna unavyokuwa na kuharibikiwa kila wakati. Natamani niseme na wewe kwamba Yesu mwana wa Mungu, yeye alikuja ili tuwe na uzima. Sio tu uzima, tuwe na utele. Mpokee Yesu kwenye maisha yako, mwamini. Ukimpa Yesu maisha, yeye atayafanya maisha yako yawe salama. Ukimwambia Yesu niongoze, wewe uwe mchungaji mwema kwangu, kazi yake Yesu yeye ni kuachilia uzima. Atakubali kutoa uhai wake kwa ajili yako. Atakubali kutoa afya yake ili wewe na afya. Atakubali atoe yeye awe maskini ili wewe uwe tajiri. Yesu anakubali atoe yeye abaki na majonzi ili wewe ufurahi. Yesu anakubali kutoa uchungu, anakubali kubeba uchungu ili wewe uwe na amani. Kwa nini usimpe huyu Yesu maisha awe kiongozi wako? Kuanzia sasa mkabidhi Yesu. Yesu anasema mimi nilikuja ili wawe na uzima, sio tu uzima, wawe nao tele. Kuwa nao tele tafsiri yake ni kuwa na utoshelevu. Kuwa na hali ya kuwa na miliki wa kutosha kwenye afya,
uchumi, biashara, maisha ya kawaida na kwa namna yoyote, hata huduma, anaifanya uwe nayo tele, iwe na uzima tele. Vitu vingine havina uzima. Sanamu haina uzima, bahari hana uzima, mizimu haina uzima, na ndio maana imetoweka. Lakini huyu Yesu pekee ana uzima. Kwa namna gani? Kwa sababu yeye ndiye aliyekufa na pasipo mtu mwingine. Yeye ndiye ambaye ameweza kufufuka, na sio tu kufufuka, yeye ndiye ambaye amefufua wengine, na anakusudia wakati atakaporudi afufue mimi na wewe. Je, umekubali mwivi aibe, achinje, ali ulivyo navyo? Au umekubali Yesu awe ndani yako, uwe na uzima tele? Take care.